mambo mawili ambayo yanaweza yakapelekea usianze jambo lolote. Unaweza kuwa na mipango ya kwanza jambo, lakini miaka ikaendelea kukatika hilo jambo ulianza, kwa sababu kuna mambo mawili ambayo usiposhughulika nayo basi hauwezi kuanza hilo jambo. Na mambo haya nataka niyataje na kuelezea ili kusaidie sasa kuyashinda haya mambo mawili wakati unapotaka kufika mbali. Sasa haya mambo mawili ni mashaka binafsi, na la pili ni hofu ya usiyajua. Haya mambo mawili yanaweza kukuyumbisha sana. Sasa kwa mfano tukitaka na tuanze na hili jambo la mashaka binafsi. Mashaka binafsi. Tunapozungumza mashaka binafsi, tunazungumzia mashaka ambayo yanatokana na wewe ndani, yani ni vita kutoka ndani. Hatuzungumzii na vita ya nje. Lakini tunapozungumzia hofu ya usiyajua, tunazungumzia hofu ya ni vita ambayo inatokea nje sasa. Yani haitokei ndani tena, inatokea nje. Sasa kwa mfano haya mashaka binafsi tunayozungumzia ni mawazo ambayo yanakuja ndani yako, yanakuwa nakwambia hivi kweli mimi nitaweza? Yaani unajiuliza mwenyewe, hivi kweli mimi nitaweza? Nikifanya hivi watu watanionaje? Na je, yani mimi nafaa na sifa za kufanya jambo hili? Watu watanichukuliaje? Yaani unakuwa sasa hapa sio unapigana sasa na changamoto au na kile unachotakiwa kukianza au na maadui, hapa ni kana kwamba unapigana wewe na wewe mwenyewe. Sasa hii mashaka binafsi yanakutengenezea wewe kupigana na wewe mwenyewe. Kiasi kwamba hadi mwaka unaisha wewe unaendelea kujiuliza maswali hayo na hauanzi jambo unalotaka kufanya. Kwa nini? Kwa sababu ya mashaka binafsi. Unajitilia hofu. Hivi mimi naweza kufanya biashara hii? Je, mimi nikianzisha kampuni inaweza ikawaje? Watu watanionaje? Maswali kama hayo yanakuja ndani yako, yanakujengia mazingira ya kutoanza. Lakini la msingi zaidi ni hofu ya usiyojua. Kinachotesa watu wengi sio kuanza biashara au kuanza kampuni au kuanza mchakato wa jambo fulani, ni ile tu hofu wasiyojua. Kuna mambo ambayo hawajui, wanakuwa wanatilia hofu. Sasa hapa ninapozungumzia hofu ya mambo usiyojua, nazungumzia vitu vifuatavyo. Unakuwa na maswali kama nikianzisha biashara alafu nikala hasara itakuwaje? Unajiuliza tu mwenyewe. Au vipi nikiagiza mzigo? Sasa huo mzigo nimeshaagiza, gari likaanguka. Si ndakuwa nimekula hasara? Au vipi kama nimeanzisha kibanda changu alafu wezi kabomoa alafu wakaiba kila kitu? Sinakuwa nimepoteza kila kitu? Yaani sasa hii hofu ya mambo usiyajua inakupelekea kuwaza mambo ambayo hata we mwenyewe hujawahi yaona na hujawahi pata experience ya hayo mambo, lakini unayapeleka kana kwamba yapo, yanakufanya uwaze maamuzi ambayo hauwezi kuchukua hatua yote. Nini? Hofu ya usiyojua. Sasa hapa kwenye hofu ya usiyojua unaweza ukajiuliza hata ukasema, hivi nikichukua huu mkopo sindashindwa? Na nikisha shindwa, si wataniuzia nyumba? Na wakisha niuzia nyumba, sitabaki sina nyumba? Kwa nini nikope sasa? Yaani unawaza na unajipa majibu ya mambo usiyojua wewe mwenyewe. Sasa unapokuwa una hofu ya usiyojua, hapa unapigana na mazingira ya kuanza jambo. Hapa upigani na wewe sasa, unapigana na mazingira yale ya kufanya ulianza hilo jambo. Sasa unapopigana na mazingira ya kufanya ulianza jambo, lazima uwe na majibu ya kila swali. Kwa mfano ukijiuliza moyoni mwako, hivi gari kwa mfano nimeagiza mzigo likaanguka itakuwaje? Wewe unajipa majibu mwenyewe. Uwezekano wa kuanguka magari ni mdogo sana. Kwa hiyo ngoja tuniagize mzigo. Nikiomba mkopo alafu je, sitauziwa nyumba? Sasa ukiona maswali kama unajijibu tu moja kwa moja, nitaongea na watu wa benki, tutaweka sawa na vitu kama. Kwa lazima uwe na majibu ili ushinde mashaka binafsi na hofu ya usiyojua. Usipokuwa na majibu, automatic itakufanya mwaka hadi mwaka hadi wakati wa kufa bado utakuwa unawaza mambo ambayo ni mazito. Kwa mfano, kwa maana kwamba inaweza ikawa imefika hadi siku ya kufa, sasa utaanza kuwaza, hivi nikifa wakawa wameshanizika tayari, nikafufuka ndani ya kaburi itakuwaje? Nini? Hii ni hofu ya usiyojua. Yaani unajaribu kuwaza hata ukisha kufa, sasa kama ukifufuka ndani ya kaburi itakuwaje? Nini? Yaani hata kabla haujafa bado unajiwazia jinsi utakavyofufuka. Sasa hii ni hofu inayotesa watu wengi. Sasa kuna wakati inatakiwa ifike kipindi unashinda mashaka binafsi yanayokuhusu wewe mwenyewe, lakini unashinda hofu ya usiyojua kwa maana ya mazingira yanayofanya nini? Yanayokuzunguka. Ukishinda hivi vitu viwili, jambo lolote unalotaka kulianza, utalianza kwa confidence na utashangaa umefika mwisho kwenye jambo unalotaka kulianza.